Munajua mambo ya fish port hapa Shimoni imekuwa ikiongelewa kwa karibu miaka 25. Story tu, hadithi peke yake. Lakini leo nimekuja hapa mjue ya kwamba safari hii mambo ni kusema na kutenda. Sindio? Hii port ambayo niliamurisha hao watu wa KPA walianza mwaka uliopita baada ya mimi kuingia ofisi. Na nimewaambia kabla ya Septemba mwaka ujao hii port iwe imekamilika. Kwa sababu jukumu ya kusukuma uchumi wa Kenya mbele haiwezi kukawia. Tunataka tuhakikishe ya kwamba tunatoa nafasi kwa vijana wetu, kwa wavuvi wa hapa. Tuhakikisha kwamba bahari hii Mungu ametupatia na iko na resources, iko na rasilimali nyingi. Hiyo rasilimali iko katika bahari hii, tuitumie kupanga ajira ya hawa vijana wetu, tuitumie kupanga mambo ya chakula ya taifa letu la Kenya, na tuitumie kuendesha uchumi wa Kenya kwa kuhakikisha kwamba mapato inapatikana kutokana na samaki na vifaa ambazo tutatoka katika bahari hii. Tunaelewana? Na ili tuweze kutoa rasilimali ambayo iko katika bahari kwa njia ya sawasawa na kwa mpango na taratibu ambayo itafaidi wananchi, ni lazima tuwe na infrastructure. Na ndio sababu tunafanya mambo karibu manne ambayo nataka niwaeleze. Ya kwanza ni kupanga hawa wavuvi. Wengi wako katika vikundi ya BMUs. Si namna hiyo? Na tatizo kubwa wako naye ni tatizo ya uwezo. Hawana pesa ya kuendesha BMUs zao. Mwaka uliopita nilikuja hapa nikawapatia shilingi milioni 500. Hawa BMUs wa kutoka Kwale mpaka hapa kwenu, mpaka hapa Vanga. Si namna hiyo? Leo tena nimekuja na shilingi milioni 700 ya kupatia hawa BMUs. Wale BMUs wa hapa Kwale tunawapatia milioni 160. Na tunataka watumie hiyo pesa kuhakikisha kwamba wako na vifaa ya kuwasaidia kuwa wavuvi, na wako na vifaa ya kujisaidia katika biashara ya uvuvi. Ni mnanielewa? Hiyo ni jukumu letu la kwanza. Na nimemwambia Waziri Mvuria, hawa BMUs, wavuvi wote, lazima tuwashughulikie. Tunawapatia grant, pesa ambayo wanaweza kutumia katika each management units zao.